Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Nandy akiwa ameshirikiana na Billnass, nyimbo inaitwa Dumi. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi kwenye beat yetu, cha kwanza kabisa nilichofanya nilitafuta tempo. Kama unavyoona tempo nimetumia 95, na kitu cha kwanza kabisa kwanza kukipiga nitaanza kupiga kick. Kwa hiyo cha kwanza nitakuja hapa kwenye piano roll, baadaye kick yangu ya kwanza itaanzia kwenye C5. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itaweka hapa, kick yangu nyingine itakuja kukaa hapa, kick yangu nyingine itakuja kukaa hapa, kick yangu nyingine itakuja kukaa hapa. Nitakuwa nimemaliza mzunguko wa baa moja. Baadaye nitakuja kuongeza noti nyingine hapa. Baadaye nitakuja kuziselect hizi, nitabonyeza Control B ili nipate mzunguko wa bars kama mbili. Kwa hiyo mzunguko wa kiki utasikika hivi. Baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kupiga snare. Snare yangu ya kwanza itakaa hapa na snare yangu ya pili itakaa hapa. Nyingine itakuja hapa, nyingine tena itakuja hapa. Baadaye tena nyingine itakuja hapa, nyingine tena itakuja hapa, na nyingine hapa, ya mwisho kabisa itakaa hapa. Ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Kwa hiyo huo ndio mzunguko wa snare ambavyo ulikuwa unaenda. Baadaye ndakuja kukopi hii hapa ilie hapa na hapa. Nimelea vitu vitatu kwa wakati mmoja. Nitakopi hii, nitakuja kuipaste hapa, nitakuja kuipaste tena na hapa. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu muhimu. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuongezea kitu kama hi-hat ambayo ndaipiga hapa, ndaipiga na hapa, ndaipiga hapa, nyingine tena itakuja kupiga hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hiyo ndio hi-hat ambayo ndaipiga. Kingine nitakuja kuadd kitu kama percussion fulani hivi. Ni kama na yenyewe ni hi-hat tu. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita select piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itaanzia hapa. Kwa hiyo nitakuja kuipandisha hii hapa juu ili nipate uwanja mkubwa zaidi wa kupiga. Noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa, na nyingine itakuja kukaa hapa chini, na nyingine itakuja kumalizia hapa chini. Nitakuwa nimepata mzunguko kama hivi. Baada ya hapo nitaziselect hizi zote, nitabonyeza Control B. Baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kupiga kama rim shot fulani hivi. Nitaziselect hapa, nita-click piano roll. Baadaye nitakachokifanya nitakuja kuchange time grid. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaweka 1/3. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka hapa noti nyingine itakaa hapa, na noti nyingine tena itakuja hapa, nyingine itakuja hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Baada ya hapo nitaziselect hizi zote, nitabonyeza Control B kuzipaste kwenda mbele. Ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kupiga kama vingoma fulani hivi ili kuweza kunogesha wimbo. Nitakachokifanya, nitarudisha ile grid ya 1/4. Nitakuja hapa. Baadaye noti yangu ya kwanza itakuja hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, ndazikopi tena hizi, nitakuja kuzipaste tena mitaa ya hapa. Ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Baada ya hapo nitaselect zote, nitabonyeza Control B. Ukisikiliza zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kupiga kama base, kitu kama base fulani hivi. Ile base ilikuwa ni kama plug fulani hivi. Kwa hiyo nimetumia massive. Kwa hiyo nitakuja hapa, noti yangu ya kwanza italia kwenye F. Kwa hiyo huo ndio mzunguko ambao nautaka. Baadaye noti nyingine itakuja tena hapa. Sasa nitakachokifanya, hii hapa nitaishusha octave moja chini ili kuongeza rhythm fulani nzuri.
Kwa hiyo ukiplay itasikika hivi. Imeleta kama mvuto fulani hivi. Baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupiga kitu kama marimba. Nimetumia hii hapa chromaphone 2. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita click hapa kwenye piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakaa kwenye C, nyingine itakuja kwenye F, na noti yangu ya mwisho itakuwa ni kwenye G sharp. Baada ya hizo kodi, nitakachokifanya, nitarudisha ile grid ya 1 ya 3 ambayo ilikuwa ni grid ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitaziselect hizi zote, nitakuja kuzipaste hapa. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Baada ya hapo, nitakuja kuziselect tena hapa, nitakuja kuzipastia hapa. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja noti yangu nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, na noti yangu nyingine itakuja hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Nitakuja kuziselect hizi zote, nitakuja kuzipaste hapa, na hizi tena nitakuja kuzipaste tena hapa mbele. Sasa baada ya hapo, ili kunogesha kidogo, nitaichukua hii hapa noti ya mwisho hapa, nitakuja kuipandisha hatua kama 2 mbele. Baadaye nitakuja kukopi hizi noti, nitakuja kuzipaste tena hapa mbele. Safari hii noti hapa itakuja hapa juu, na hii hapa itakuja hapa juu. Lengo langu nitaka nipige D major. Kwa hiyo nitakuja kuziselect hizi zote, nitakuja kuziplay huku juu. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo, nitakuja kuikopi hii kodi, nitakuja kuipaste tena kwenye piano nyingine ambayo ndio hii hapa, na piano nyingine tena nitakuja kuipastia hapa. Zitakuwa ni piano 3 zinalia kwa sauti moja. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kwenye M1 hapa, nitapiga kama kodi fulani hivi. Kwa hiyo kodi yangu, noti yangu ya kwanza itaanza kwenye F. Nitairefusha mpaka nipate urefu wa bar kama 1 hivi. Kwa hiyo nitakuja kuiplay tena hapa. Noti yangu nyingine itakuja kwenye G, nataka nipige F minor. Kwa hiyo nyingine itakuja kwenye C hapa. Baada ya hapo, na huku chini tena nitakuja kupiga C major. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakuwa hapa, noti yangu nyingine itakuja hapa, na noti yangu nyingine itakuja hapa. Baada ya hapo, nitaziselect hizi zote, nitakuja kuzipaste hapa juu, na safari hii noti ya mwisho kabisa ambayo nitakuja kuipiga, nitakuja kupiga D sharp major. Kwa hiyo D sharp itaanzia hapa. Baadaye noti yangu nyingine itakuja hapa, na nyingine itakuja kwenye A. Kwa hiyo mzunguko wa kodi ndivyo ulivyokuwa. Ili kunogesha kidogo, nitaongezea noti moja hapa juu kwenye F, na noti nyingine nitaongezea itakuwa C sharp. Kama utakuwa umegundua, nachukua noti za chini na zipandisha huku juu. Kwa hiyo noti nyingine itakuja hapa, na noti nyingine hii hapa ya chini ambayo ni D sharp itakuja tena hapa. Kwa hiyo mzunguko wa kodi nzima utasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo, nitakachokifanya kingine, nitakuja kupiga kitu kama base fulani ambayo ilikuwa imepigwa ili kunogesha. Nimetumia DX10, ni plugin ya kwenye FL Studio muhimu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita click hapa kwenye piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itaanza kama kawaida kwenye F. Lakini kwa sababu nataka base, nitakachokifanya nitaishusha octave moja chini. Kwa hiyo nita click hapa control, na kimshale cha kushuka chini itakuja kwenye F3 hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nikiplay. Baada ya hapo, nitakuja kwenye A.
Sasa nitakachokifanya nitaiclick hii noti mara mbili, nitaklick haka alama. Hii alama huwa inasaidia kutengeneza slide kwenye noti. Kwa hiyo nikiaccept hapa, baadaye nitakuja kuishusha tena octave moja chini. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa sababu nimetumia grid ya 1/3 ndio maana haijakaa vizuri. Hebu tujaribishe kutumia grid ya 1/4. Kwa hiyo noti hii itakuja hapa. Baadaye nitakuja kuikata hapa na hii noti itakuja tena hapa, nitaiclick mara mbili, nitabonyeza haka alama, nitabonyeza accept, nitaipunguza urefu. Tuisikilize safari hii tuone. Kwa safari hii imekaa vizuri. Nitakachokifanya kingine, nitakuja kuichukua hii yote, nitakuja kuipestia hapa juu. Safari hii noti moja nitakuja kuipeleka juu kabisa mpaka kwenye F. Kwa hiyo ukisikiliza itasikia hivi. Kwa hiyo mpaka hapo nakuwa nimeshamaliza. Bezi mbili zinapokezana, zina saundi vizuri. Kingine cha mwisho kwa siku ya leo ambacho nitakuja kupiga ni ile filimbi ambayo imesikika kwenye baadhi ya sehemu. Kwa hiyo baada ya hapo, noti yangu ya kwanza kabisa itaingia kwenye F. So kwa leo hiyo ndio idea ya beat ya Nandy akiwa ameshirikiana na Billnass. Unaweza kutumia idea hii hapa kama sehemu tu ya kuanzia kwa ajili ya kutengeneza kitu bora zaidi. So mimi nimeonyesha mfano wa kuweza kupata sound kama aliyetengeneza yeye, lakini wewe unaweza kaongezea zaidi vitu vyako vingine na tukapata kitu ambacho kiko bora zaidi. Nikushukuru kwa kutazama video hii. Kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu au ulisahau, basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.